Iran imeanza tena kwa kasi uzalishaji wa makombora ya masafa marefu ya ballistic, vifaa vya kurushia makombora pamoja na mifumo mingine muhimu ya kijeshi kwa kiwango kikubwa zaidi kuliko ilivyotarajiwa awali baada ya vita vya hivi karibuni kati yake na Israel pamoja na mashambulizi ya Marekani, kwa mujibu wa ripoti mpya ya television ya channel 12 ya Israel iliyomnukuu afisa mwandamizi wa Israel pamoja na tathmini mpya za kijasusi za Marekani. Kwa mujibu wa taarifa hiyo, mamlaka za Iran zimefanikiwa kurejesha sehemu kubwa ya uwezo wao wa uzalishaji wa silaha licha ya mashambulizi makubwa yaliyolenga miundombinu yake ya kijeshi katika vita vya hivi karibuni. Ripoti hiyo inaeleza kuwa Teherani imeanza tena shughuli za kutengeneza makombora kwa kutumia vipuri vilivyosalimika wakati wa mashambulizi pamoja na kuanzisha vituo vya uzalishaji vya chini ardhi vilivyoboreshwa kwa haraka ili kuepuka kushambuliwa tena. Aidha, baadhi ya viwanda vya kijeshi vilivyoharibiwa vinaelezwa kuwa tayari vimerejeshwa kwa kiwango fulani, jambo linaloweza kusaidia uzalishaji wa vifaa muhimu vya kijeshi kuendelea tena kwa kasi inayozua wasiwasi kuwa Israel na washirika wake wa Magharibi. Ripoti hiyo imeeleza kuwa Iran inadaiwa kupata msaada wa kiufundi pamoja na vifaa kutoka mataifa ya Urusi na China, hatua inayodaiwa kusaidia kuharakisha juhudi zake za kujijenga upya kijeshi. Tathmini za maafisa wa ulinzi wa Israel sasa zinaonyesha kuwa Iran inaweza kurejesha uwezo wake wa kutengeneza na kutumia ndege zisizo na rubani ndani ya kipindi cha miezi michache ijayo. Hata hivyo, upande wa makombora ya ballistic, wataalamu wa kijeshi wanaamini kwa Teherani inaweza kuongeza kwa kiwango kikubwa uzalishaji wake ndani ya takribani mwaka mmoja au hata mapema zaidi endapo juhudi za sasa za uzalishaji zitaendelea kwa kasi iliyoonekana hivi sasa, katika jambo ambalo linaonekana kubadilisha tathmini za awali za vita hivyo. Taarifa mpya za kijasusi pia zinaeleza kwa takriban theluthi mbili ya vifaa vya Iran vya kurushia makombora bado vinafanya kazi. Hii ni tofauti na makadirio yaliyotolewa wakati wa vita ambayo yalidai karibu nusu ya mifumo hiyo ilikuwa imeharibiwa kabisa kutokana na mashambulizi ya anga ya Israel na Marekani. Ripoti hiyo imeongeza kuwa bado kuna tofauti ya maoni kati ya maafisa wa ujasusi wa Marekani na Israel kuhusu muda ambao Iran itahitaji kurejesha kikamilifu uwezo wake wa kijeshi. Wakati huo, baadhi ya wachambuzi wakiamini kuwa mchakato huo unaweza kuchukua miaka kadhaa. Tathmini mpya zinaonyesha huenda ukachukua miezi kadhaa hadi miaka michache pekee, tofauti na madai ya awali yaliyosema Iran ingeweza kuchukua miongo kadhaa kujijenga upya. Wasiwasi zaidi unaibuka wakati huu huku kukiwa na taarifa za uwezekano wa kutangazwa kwa makubaliano mapya ya amani kati ya Marekani na Iran katika siku chache zijazo. Jana Jumapili, Mei 24 mwaka 2026, channel 12 iliripoti kuwa baadhi ya maafisa waandamizi wa Israel wameonya kuwa makubaliano hayo yanayojadiliwa hayagusi moja kwa moja mpango wa makombora wa Iran wala mtandao wake wa makundi wa washirika katika eneo la Mashariki ya Kati, jambo ambalo Israel inaliona kama tishio kubwa la kiusalama kwa muda mrefu. Maafisa hao wa Israel wanahofia kuwa ikiwa makubaliano hayo yataidhinishwa bila kuwepo kwa masharti makali kuhusu uzalishaji wa makombora ya Iran pamoja na washawishi wake kwa makundi yenye silaha katika nchi mbalimbali za Mashariki ya Kati, Teherani inaweza kutumia muda huo kuimarisha tena uwezo wake wa kijeshi na kuongeza nguvu zake za kikanda kwa haraka zaidi kuliko ilivyotarajiwa. Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.